There are people that put a curse on your head Kuna watu waliweka laana kwa kichwa chako. to make sure that your head will always be bending down. Fanya bidii kwamba kichwa chako itakuwa imeinama hivi. But I hear the voice of God. Lakini nasikia sauti ya Mungu. In Psalms 11 verse 3. Zaburi 11:3. He says, I beg, in the book of Psalms, Katika kitabu cha Zaburi. the Bible says, the Lord is my glory Biblia inasema kwamba Bwana ni utukufu wangu. and the lifter of my head. Anayeinua kichwa changu. So today, So kwa hivyo leo somebody's head will be lifted. kichwa cha mtu kinaenda kuinuliwa. I said today, Nasema leo somebody's head kichwa cha mtu will be lifted. kitaenda kuinuliwa. God is a lifter of your head. Mungu ndio anainua kichwa chako. So anybody that is bending your head today, Yeyote ambaye anainamisha kichwa chako leo, you have a God. una Mungu, You have the Lord. uko na Bwana, You have Jesus. uko na Yesu, You have Savior. uko na You have your Redeemer, uko na mkombozi. who will not allow your head to continue bending down. Hata ruhusu kichwa chako kuendelea kuinama. Somebody do like this and say, I reject it. Mtu fanya hivi na useme ninakataa. I reject it. Ninaikataa. Anything Chochote that they tied in my head with, hayo walifunga kwa kichwa changu. I untie it now. Kwa sasa And I reject it. ninaikataa In Jesus' name. kwa jina la Yesu. Shout hallelujah. Sasa ukisema haleluya. Shout hallelujah. Haleluya. I decree upon your life Natangaza juu ya maisha yako. with a violation of amen Na emeni ya nguvu that any power ya kwamba nguvu zozote that is saying to your head ambayo inasimama kwenda kwa that you will never lift your head up, ambapo inasema utawainua kichwa chako. that power must die. Nguvu hizo lazima zife. You didn't hear me. Mungu nisikia. I said I speak it in violation. Ninasema ninaongea kwa njia ya nguvu. Any power in your family, Nguvu zozote katika familia in your village, katika village in your land katika nchi yako that have sworn to their gods, ambayo ilisema to their gods, they have sworn to their gods waliapa kwa miungu yao that you will never lift your head. ya kwamba hutawahi inua I kichwa chako. decree in the name of Jesus, Katika jina la Yesu. today you shall lift your head. Utainua kichwa chako. I say you shall lift your head Ninasema utainua kichwa chako. because you have a lifter. Sababu unaye You have a lifter, anayekuinua. the Son of the living God. Bwana Mungu ali- Somebody shout, yeah, yeah, yeah. Sauti sema ndio, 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 ndio. You know, this is why you read in the Bible Unajua hii ndio sababu unasoma kwa Biblia. that the prophet asks something. Ya kwamba nabii aliuliza kitu. Lord, Bwana, who are these? ni akina nani hawa? And God replied, Na Mungu akajibu. these are the horns, Hawa ndio hizi ndio zile pembe, ndio zile pembe that scatter Judah, ambayo zilitawanya Juda. so that Judah Ili Juda should not rise their head. wasiweze kuinua vichwa vyao. There are some horns in this life Kuna pembe katika maisha haya that make sure that you never lift your head up. ambayo inafanya bidii usiinue kichwa chako. But the Bible says, Lakini Biblia inasema, but I have sent a man, nimetuma mtu, I have prepared a man nimeandaa mtu who is going to deal with the horns ambaye anaenda kushughulikia hizo pembe against Judah. kinyume ya Juda. The word Judah means the praise. Neno Juda linamaanisha sifa. You are the praise of the Lord. Wewe ndio sifa wa Bwana. You are the praise of the Lord. Wewe ndio sifa wa Bwana. And the Bible says, Inasema God is sending a man Mungu ameinua mwanadamu who is ready yuko tayari to deal with those horns. kushughulikia zile pembe. Somebody say amen, amen, amen. Mtu sema amina, amina, amina. Shout a thunder, amen. Sasa sauti kubwa ukisema amina. I prophesy upon your life. Nimeweka mtu juu ya maisha yako. I say I prophesy upon your life. Ninatoa unabii juu ya maisha yako. Any power that does not allow you, Nguvu zozote ambazo hazikuruhusu, they don't want your head hazitaki kichwa to chako be lifted up. kuinuliwa. No matter how long it has been, Haijalishi
haijalishi ni muda gani. or where they are, Kule ziko. let that head Wacha kichwa hicho. receive the power of deliverance now. Nguvu za ukombozi. Now. Now. I say now. Now. In the name of Jesus. Receive deliverance now. Now. Somebody put your hand on your head and say, my head. Shout it, my head. My head. Receive freedom. Receive freedom. Receive deliverance. Sema kichwa changu. Sema kichwa changu. Sema kichwa changu. Pokea ukombozi. Pokea ukombozi. Pokea ukombozi. Let me hear amen, amen, amen. Nisikie amina, amina, amina. Hallelujah. Hallelujah. You will not be surprised Hautashtuka that there are powers in this life that attack the heads. ya kwamba kuna nguvu katika maisha haya ambayo yanaenda yakikumbana na kichwa ama iko kinyume na kichwa chako. Both spiritually and physically. Katika hali ya kiasili na hata kiroho. There are powers Kuna nguvu whose agenda ambaye madhumuni yake is that you should not lift your head up. ya kwamba usiwahi kuinua kichwa chako. Always you are in debt. Kila wakati wewe ni mama madeni ama baba madeni. When you are in debt, Wakati uko kwa madeni. when you see a debtor, Wakati unaona yule mwenye anakudai. how do you behave? Unakuanga aje? Unatafuta mahali unakimbia. It is your head. Ni kichwa chako na You are hiding. Unainamisha unaficha. Let not the person see me. Huyo mtu asinione. What are you hiding? Unaficha nini? Your head. Kichwa chako. That is a power. Hiyo ni nguvu. If you are here Kama uko hapa and the power of debt na nguvu za madeni is hiding or bedding in your head, zinakusababisha kuficha kichwa chako. so you will not see a debtor. Ili usione anayekudai. Today, Leo we are going to anoint your head. tunaenda kupaka kichwa chako. Your head is going to be free. Kichwa chako kinaenda I say your head is going to be free from the powers of debtor, slavery of debt. I decree you in the name of Jesus, you are going to be free, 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 free. If you are married, Kama umeolewa, if you have married a woman, kama umeoa mwanamke, you have never given dowry. hujawahi toa mahari. First year has passed. Mwaka mmoja umeisha. Second year has passed. Mwaka wa pili umepita. Third year has passed. Mwaka wa tatu umeenda. 7 years. Miaka 7. 10 years. Miaka 10. When you see her brothers, Ukiona ndugu zake, her mothers, mama yake, her fathers, baba yake, how do you behave? unakuwa aje? Unaanza kujificha. Wasikuone. Why? Kwa nini? There is a horn Kuna pembe that has put you down. ambayo imekuweka chini. A horn. Pembe. These are the 4 horns Hizi ndio pembe 4 that come to scatter Judah. ambayo imekuja kutawanya They Juda. have fought Judah Imepigana na Juda. until Judah have no peace. Mpaka Juda hana amani. Through Christ, Kupita kwa Kristo. the Son of the living God, Mwana wa Mungu aliye hai. I decree that you have peace from today. Natangaza kwamba utakuwa na amani. I say I decree that you have peace from today. Utakuwa na amani leo. May the Lord give you freedom. Bwana akupe May the Lord give you peace. In the name of Jesus. jina la Yesu. Somebody shout, yeah! Yeah, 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 yeah. Yeah. Ndio. Anytime you hear a knock Kila wakati ukisikia mtu anagonga at your house, kwa nyumba yako, you look a place to hide unaangalia mahali uhepe. because you know it's a landlord. Maana yake unajua ni yule mwenye nyumba yako. You have not paid rent. Hujalipa rent
For 3 months. kwa miezi mitatu. 7 months. Miezi 7. What will you do? Utafanyaje? A woman somewhere, Mwanamke mahali she was having a debt. alikuwa na deni. And merry-go-round people came Na watu wa merry-go-round wakakuja. to carry things. Kuja kubeba vitu. You know, that's what they do. Unajua hivyo ndio wanafanya. They carry things Wanakuja wanabeba vitu. to leave you empty. Wakuache bure. And she ran in the house. Akakimbia kwa nyumba. And she told her children, Akaambia watoto wake. if they come, Wakikuja. tell them I'm not in the house. Waambie mimi siko kwa nyumba. Tell them I have gone out. Waambie nimetoka. And she entered in and hid herself. Akaingia kwa chumba akajificha. And he said, cover me here. He covered her. Akawaambia watoto nifunikeni hapa. And the children played there. Watoto kakuwa hapo. Those merry-go-round leaders came. Wale viongozi wa merry-go-round. They said, where is your mother? Akasema mama yuko wapi? My mother is there. Akasema mama yuko wapi? She said that I should tell you that she has gone out. Amesema niwaambie kwamba Where is she? yuko wapi? She's here. Yuko pale. She said that I should tell you that she has gone out. Alisema niwaambie kwamba ameenda nje. The spirit of rejection, Roho ya kukataliwa. the spirit of failure, Roho ya kushindwa. the spirit of shame Roho ya aibu. that the devil is trying to bring in your life Ambao shetani anajaribu kuleta kwa maisha so yako. that you become useless. Ili ufanyike mtu bure. As we anoint your head today, Tunapotia kichwa chako mafuta that leo. shame shall be wiped away. Roho aibu. Wiped away. Shame will be wiped away. Aibu inaondolewa. I decree you, shame is not your portion. Ninakutangazia kwamba aibu si sehemu yako. It is enough. Ni sasa. It's enough. Imetosha. You have been ashamed for a long time. Umeaibika kwa muda mrefu. I want you to hit your right head and say, today is my last time. Nataka upige mguu kwa kupiga. Hit your leg and say, I am tired with shame. Nimechoka na aibu. Piga mguu kwa kulia. You are not hitting the leg. You are not hitting the leg. Piga mguu. Kwa kulia sema imetosha. Imetosha na aibu. Say enough is enough. Imetosha, imetosha. I say enough is enough. Imetosha, imetosha. Enough is enough. Enough. Imetosha, imetosha. Let me ask you. Those people that are giving you money to borrow you, Wale watu ambao wanakukopesha pesa. how do they look like? Kwani wao wanakaaje? Why can't you be one of them to give them? Kwa nini na wewe usiwe mmoja wa kukopesha? Why don't you be free from this debt slavery? Kwa nini wewe usiwe huru kutokana na ufungo huu? Jesus came to deliver our life. Yesu alikuja kukomboa maisha yetu. Salvation is powerful. Wokovu una nguvu. It's deliverance Katika ukombozi from failure, inatukomboa from poverty, kutoka kwa umaskini, from sickness, kutoka kwa from magonjwa, defeat kutoka kwa magonjwa, of the enemies. kwa adui. And today, Na leo this oil mafuta haya is going to speak on your behalf. inaenda kunena kwa niaba yako. I said the oil is going to speak on your behalf. Mafuta inaenda kunena kwa niaba yako. Somebody shout yes, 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 yes. Tupata sauti sema ndio, ndio, Yes, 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 yes. ndio, ndio, ndio. Hallelujah. Haleluya. The head. Kichwa. God is a lift of your head. Mungu ndiye anainua kichwa. You know what the Bible says? Unajua Biblia inasemaje? He anoint my head Tia kichwa changu mafuta with the oil. na mafuta. Do you know why God anoint the head with the oil? Unajua ni kwa nini Mungu anatia kichwa mafuta? David said, the Lord is my shepherd. Daudi anasema Bwana ni mchungaji. I shall not be in want. Mimi sitapungukiwa. And within that chapter, Na hapo in one of the verse, kwa mstari mmoja he said, he anointed my head. anasema anatia kichwa changu mafuta. And that is what I'm going to do today. Ndio kile ninaenda kufanya leo. Remember what I told you. Kumbuka kile nilikwambia. I have told you Nimekufundisha. there are many details to teach about. Ya kwamba mambo mengi ya kufundisha. There are many things to teach about. Kuna vitu vingi ambavyo ni vya kufundishwa. The head, Kichwa, the hand, miguu, and the legs. mikono pia. I said the head, Nimesema kichwa. the hands, Nimesema mikono and the legs, na miguu. which is your feet.
ambayo ni miguu yako. There are many things the Bible talk about. Kuna vitu vingi Biblia inaongelea kuhusu. Do you know that it's very easy Unajua kwamba ni rahisi sana for you to be put an arrow of death in your legs? uwekwe silaha ya kifo kwa miguu yako. So anywhere you go, Wakati wowote unaenda he mahali, carry you to danger. inakubeba kukupeleka hatarini. Your legs Miguu yako can carry you to blessings, inaweza kukubeba kwa baraka. and your legs Miguu yako can carry you to danger. inaweza kukuelekeza hatarini. Today my work Leo kazi yangu is to divert ni kuregesha every danger legs, kila miguu ya hatari, every legs, kila miguu ya hatari, every feet kila miguu that the enemy has put an arrow of death ambayo adui ameweka silaha ya that is able to carry you to danger. ambayo inakubeba hatarini. My responsibility here Jukumu liko hapa is to reverse it back ni kuregesha and push you into na blessings. kuweka katika baraka, Push you into blessings. kusukuma kwa baraka, Push you into blessings. kusukuma kwa baraka. That's my work this morning. Hiyo ndio kazi yangu asubuhi ya leo. You will no longer walk with your feet to death. Hautatembea na miguu yako ukielekea mautini I tena. will speak something. Ninaenda kunena kitu. Reverse everything. Niregeshe kila kitu. Those that collected soil, Ambao wameunganikwa nao. wale waliokota, those that collected soil, Wale ambao waliokota udongo. when you are walking around, Mahali ulikuwa unatembea. there are those people that collected the soil Kuna wale watu ambao walichukua udongo. and they took it to covens of witchcraft Wakaichukua wakapeleka uchawini. to destroy your destiny, Kuharibu hatima to yako. destroy your blessings, Kuharibu baraka to zako. destroy your marriage, Kuharibu ndoa to yako. destroy your professional. Kuharibu ataluma. Today, Leo. I am going to reverse it. Leo ninaenda kuregesha. I am going to reverse it. I am going to reverse it. I say I'm going to reverse it by the power of the Holy Ghost. Yeah, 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 yeah. Reverse it. I'm going to reverse it. It shall be reversed. If you are not married, I will anoint your feet. You will not marry a witch. You will not marry a stingy man. Hey! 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 I'm telling you, feet anointing. The Bible says, blessed are the feet that bringeth good tidings. This is going to happen to somebody here. This is going to happen to somebody here. And some of you walk into a family. They are peaceful. When you leave that place, they fight and quarrel. You carry evil feet. You will take a preacher and you carry the preacher to your place to dedicate a land which you have bought and prayed for. So now you bring a pastor there. A man of God carry his feet and he step there. He decree blessings. When he leave, you start construction. When you build your house to this level, you are sacked from your business, your job. You are sacked from your employment. Your business go down. That the preacher did not have good news tidings. That preacher was carrying an evil feet, and he has opened the loophole of the enemy to destroy your life. That's why when you call the preacher to dedicate the land, the altar that was established in that place
is not a God blessing altar. Si madhabahu ya kiungu. It's a negative altar. Madhabahu iliyo kinyume. When a preacher preaches to you Mchungaji anapokutembelea and pray for you kuombea and dedicate the place, aweka ufufuo. when they leave, Unapoondoka. good news is supposed to come to you. Njema inastahili kukuja. Blessing is supposed to come to you. Inastahili kuja kwako. Somebody shout, I hear you, sir. Kuja kwa sauti sema na kusikia. Hallelujah.